kuwa. Ah, unasikia county commissioner? Nao, unajua kazi yangu nikizunguka ni kuchukua report. Sasa wewe county commissioner tutakosana. Na mimi sitaki tukosane. Wewe na police commander, nikiondoka, mwingike sesi, mfuruge, ikifika Jumanne mnipatie report. Sawa? Bado, wanasema bado. Sawa? Okay. Sikiza ni hapa watu ya Uasin Gishu. Let me say this. Sisi tuko pale. Tunamsaidia rais kwa ile kazi ametupatia. Tunaomba viongozi hapa bonde la ufa mtupatie nafasi tumsaidie William Ruto afaulu. Kwa sababu kuchagua kiongozi is one thing. Kufaulu is a difficult part. Mimi kama principal assistant to the president, I have a responsibility to make sure the president succeeds. And that is my focus for now. Sasa iko wengine mumeshikana hapa Rift Valley na wana vijana wengine huko kwetu ati wanapanga siasa ya 2032. Nyinyi mnataka kumrithi rais William Ruto akiwa hai. Sasa hii upuzi ya 2032 ni ya nini? Can we focus? And I am saying, I regard Gachagua have a responsibility to help President William Ruto succeed so that those who want to succeed him can succeed him when he is successful. Wale mnataka kurithi yeye mngoje mimi nimsaidie afaulu. Siko namna hiyo watu ya KSS. Na sisi ni wangwana. Sisi ni wamesema. So the problem, Senator Mandago, is a few leaders from this region who have proximity to the president. Ndio wanakoroga siasa huko kwetu. Kudanganya watu watuanze kupanga mambo ya 2032. That is a problem there. Now, let me tell you. Mi naomba watu ya bonde la ufa. Tafadhali. Sisi tuliunga rais William Ruto mkono kwa hiari yetu na kwa kupenda. Na tunaendelea kumunga mkono. Tunaomba heshima kidogo. Musijaribu kutupangia siasa ya Mlima Kenya na kutupangia uongozi wa Mlima Kenya. Nyinyi mupange siasa yenu na uongozi wenu. Siku rais William Ruto atastaafu after 10 years. Sisi ya tutaingilia vile mnataka kupanga. Nyinyi mtapanga wenyewe. Siasa ya huko kwetu wa mwezani nayo ni ngumu sana. Huko ya mlima? Ni ngumu sana. The politics of the mountain is so complicated. It can only be understood by the mountaineers. What people of the valley cannot understand about the mountain. Because watu ya mlima wanakaa huko chini, nyinyi mnakaa pale chini. Watu ya chini hawezi panga juu, na watu ya juu hawezi panga wapi? Let us lead us here a few, and there are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. We must respect the Rift Valley people and allow you to arrange your leadership and your politics. Sasa wanakati wanakuja pale, wanashida wakiita huko, huku, huku, wacha tukutembeze, ati sisi tutakutafutia kula ya wakaleji, kwani hii kula ya kaleji niko kwa soko? Let us be careful. Hii serikali tulipata na shida, na majonzi, na tabu. Some of us, if we recount what we went through, to make sure William Ruto is president, mutalia machozi. So we feel bad. Tukiona viongozi ya few people around the president, wanakuja kuchokora siasa ya kwetu. Mimi nataka kuuliza kwa heshima nikiwa bonde la ufa, to ask the people of Rift Valley and the leadership, if nothing else, for the support we gave President William Ruto, mutupatie heshima kidogo. You too. That's all we ask. You don't have to do anything for us. Heshima tu kidogo. Leave us alone to manage our things. Nyinyi mupange yenu, tukutane pale katikati.
Na hiyo vijana mwakiendelea wataharibu siasa yetu. They'll cause conflict. The mountain is now unsettled and feeling bad that a few people from here are trying to interfere with the leadership in Mount Kenya region. Haijaharibika, turekebishi. Nyinyi ndio mliwatuma hiyo vijana? Kuna mtu mmetuma? Please let us respect each other. It is important that we do so. We want to support the president to succeed. If we put this country on political mood of 2032, when shall we work for the people? Tutafanya kazi saa ngapi? And where are all these resources coming from? Ya hiyo siasa. When Kenyans are suffering. Choppers are hired left, right, and center. Millions of shillings are being dished. And Kenyans are suffering. Let us put our politics down. Focus, nauliza viongozi wote from Kenya Kwanza. The focus for all of us ni kiongoza as deputy president, ministers, PSs, members of parliament, senate, governors. Our focus should only be one, to help William Ruto, our president, to succeed. Period, period, kuisha maneno. Hii maneno ingine yote tungoje. Mumekubaliana na mimi watu ya Kasese? Mumekubaliana na mimi? Hiyo tu. I repeat. For our support, our belief in President William Ruto, our continued support that we continue to give him, we ask for one little thing. Heshima peke yake. Na sisi tukipata hiyo, tutatosheka. We want nothing else. Na ni mzuri, tukue wangwana pia. Ndio tuweze kusonga mbele. Mimi sitaki kupitisha kutoka hapo, kwa sababu masaa imeenda. Tunataka kuchanga pesa. Si ndio? Kina mama muko tayari? Vijana muko tayari? And I want to say pia, Mandago, wale nyinyi wazee ya wakalejin, musaidie rais to manage things in this region. Nyinyi ni wazee. Pahali iko wazee, mchunge maneno. So that you make sure that people are responsible. And the Rift Valley region does not become the theater ya kukoroga serikali yetu na kulete maneno ambaye haifai. And I think if we do that, we'll work with the president, we'll support him to a man, and I'm sure because the president works very hard, tukiunga yeye mkono, yeye atafaulu na Wakenya watasema, we made the right decision. Mungetaka ni msalimie rais ni kimpata badai? Nimuambia kipata nafasi ya kuja, si ndio? Haya, leteni pesa sasa. Simulisema